Hello everybody, and we're back in the house with Mchongo and Obad. This is Much Munch in the house. Okay, nilikuwa nakwambia wewe, especially wewe unanicheki. Una macho kubwa hadi unaitwa eye witness. Oh! Wewe ni mweusi mpaka ukishika mto hii anadoza kidhani ni usiku. Chubla ke? Ati wewe ni mfat hadi unaamka na sessions. Na ile ushamba uko nayo vile ulisikia computer inaweza pata virus ulinunulia condom. Lakini ile kitu iko ni wewe ni mshamba kiasi yani wewe weka radio kwa fridge ati ndio icheze cool music. Are you crazy? Sasa wewe manzi yako ana kichwa kubwa hadi akienda kwa saluni au shukwa style zote. Yeah. Na tena demo wako ana boots kubwa hadi anavaa bra long sleeved. Na una kisogo kubwa mpaka ukiangalia juu inaingia kwa mfuko ya nyuma. Na mkono yako ni nono hadi vidole zako zote ni thumbs. Na vile ni mweusi hadi ukichomwa na jua unanuka firestone. Na kwenye nyinyi wengi instead of kutumia bafu mnaenda cattle dip. Alafu mkitaka kuangalia TV yenu ni ndogo, mkitaka kuwatch lazima kila mtu afunge jicho moja ndio muweze kuwatch TV. And that's it fellas, and I'm out. Cut.